Fanya yako nimeashiria kwamba yani yeyote mwenye makusudio mabaya na mimi anaake asiendelee kunifuatilia, yeye aendelee kufanya ya kwake ambayo yanayomhusu, kwani kila mmoja ana power yake ambayo amepewa na Mungu. Sikukaa akawa anaangalia mimi nafanya kitu gani, alafu kwamba yeye makusudio yake kwamba ni kunifelisha katika makusudio yangu ambayo nategemea kuyafanya. Na ndio maana nimekuja nimeandika fanya yako. Ina maana yeye aendelee kufanya yake na mimi niache niendelee kufanya yangu. Hakuna muda wa kufuatilia. Maana kwamba vijana wengi wajue jinsi gani kupambanua akili zao ili waweze kufanikiwa. Kulikuwa ni kukaa na kujadili huyu kafanya nini na huyu kafanya nini paka kawa hivi. Kupambanua akili yako na kuweza kujiweka sawa katika malengo yako, kila kitu kinaweza kutimia. Kazi ina maana nyingi, lakini mimi kwangu inamaanisha ni yani kama kabla hujatua kazi unapata kazi nyingine. Kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper, kazi juu ya kazi. Kabla hujaacha kazi unapata kazi, au unaacha kazi unapata kazi. Nina maana kila ninachofanya majambo namkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa kila ninachofanya mingi ninachofanya naona Mungu ananifanya, ananitekelezea. Nikaona ni ya Mungu mengi. Sababu kila unachofanya lazima muombe Mungu. Kila unachofanya umuombe Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mambo mengi. Unapomwambia mtu subiri kidogo, kwanza ni neno linalompa faraja kidogo. Mtu unapomwambia njoo anakuambia subiri kidogo. Kwa hiyo ni neno ambalo linakupa matumaini kwamba kitu fulani unachotarajia kitawezekana. Kwa hiyo ukiwa na uvumilivu, ukiwa na subiri, lazima kiwezekane tu. Usiwe na haraka. Maana ya kwanza kwamba hana kizuizi popote pale yupo duniani pote. Na maana ya pili ni kwamba akiamua kufanya jambo lolote iwepo hapa duniani, kwa mwanadamu, kwa wanyama, kwa kitu chochote ambacho anachoamua yeye alichokiweka hapa duniani, hakuna mwanadamu yoyote wa kumzuia asishindwe kufanya. Ikiwepo kwamba kwanza kwenye kifo akiamua kuua kitu chochote kile, hamna ambaye atakayezuia. Kwa hiyo kwa upande huo nikatazama nikaona kwamba hana kizuizi chochote. Jonas, kwa heri. Bye bye.